Familia moja katika mtaa wa Mountain View hapa Nairobi inadai haki baada ya mwana wao kufariki baada ya kudaiwa kupigwa risasi na afisa mmoja wa polisi. Nicholas Livede mwenye umri wa miaka 27 anasemekana kutofautiana na afisa huyo alipokuwa akimuokoa dadake. Kanda hii iliyorekodiwa kwa njia ya simu na dadake marehemu Nicholas Livede ikionyesha jinsi maafisa wanne wa polisi walivyofika nyumbani kwao siku ya Alhamisi. Maafisa hao walioandamana na mshukiwa aliyekuwa hajavalia shati wanasemekana kufika hapa wakitaka kuona leseni ya biashara ya kuuza mvinyo. Ni wakati wa mtafaruku huo ndipo afisa huyu alimuona dadake Livede akirekodi matukio na kuchukua simu yake. Kisa kikageuka kuwa mkasa baada ya nduguye kuingilia kati. Kuingia alienda kwa ofisa akamwambia, kwa nini unapiga mtoto kofi na unamnyang'anya simu? Alichukua kijana wangu na akampiga kofi ingine mpaka kijana kaanguka chini. Na akatoka naye nje ya gechi akampiga risasi. Pa jamaa karuka akaenda hapo kwa mtaro. Tukafikiri kama mchezo tu, mimi nimepiga risasi ya juu. Jamaa karuka barabara akakuja akaanguka hapa hivi. Akaruka akaenda kwa mtaro hivi akaenda akaanguka pale kwa mandizi. Tukafikiri mchezo tu, mimi jamaa ametoroka. Pesa namwambia kuja hapa nikuongezee risasi nyingine. Onzere alimpeleka moja kwa moja hadi katika kituo cha afya kilichokuwa karibu, ila aliarifiwa kuwa Livede hangehudumiwa bila ya kuwepo kwa maafisa wa polisi. Nilihangaika sana, ibidi tena nichukue pikipiki nikimbia Kabete polisi na muda inaisha. Wakati niliporudi nikuta kijana ameisha, wameacha amwekea maji. Jicho lake lilikuwa ni kama alikuwa tu amekufa. Osiyesi mwenyewe alichukua ambulance na akachukua Land Cruiser kutupeleka mpaka Kenyatta. Livede alifariki siku mbili baada ya kupigwa risasi katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Mimi naomba serikali, haki ya huyu mtoto ifuatiliwe. Sitaki iende hivyo wakanyagie. Juu kuna wengine wako na mapesa, wataona huyu ni mama hana kitu. Enyewe vijana tunaharasiwa hapa sana. Ama askari upita hapa several times, yani kila mara tu, hata kuwezi pita 20 minutes kawa japita. Na hapa kuja ifanyika kisanga ya wizi ama kuna watu wanapunduki hapana. Mkuu wa polisi kituo cha Kabete Francis Wahome anasema maafisa wake walikuwa kiendesha operesheni dhidi ya uzaji bangi katika eneo hilo, na kwamba kulikuwa na utata baina ya maafisa hao na mteja mmoja, hali iliyosababisha vurugu ambapo mtu mmoja alipigwa risasi na kufariki. Wahome akiongeza kuwa uchunguzi zaidi unaendelea. Wanaenda kufanya patrol, wafanye patrol ni kusumbua watu kwa mapombe, wapi kuokota pesa, wataki 200, wataki 300, wanataka 500. Kwa sasa familia ya marehemu inakusanya fedha za kuandaa mazishi, huku ikiwa tayari wamepiga ripoti kwa mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi aipoa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.